Hivyo mengi selection ya kuingia hospitali. Ah. Mimi nikupia ndugu yangu na wafauli. Ah, kwa maana kwa hiyo ni mmoja. Na mimi nikupia. Lifti sita tatu kwa leo na hapo ndio sehemu ambayo ina desk kwa radiology kwa ajili ya mionzi wale wanaoleta wagonjwa watakiwa waingie ndani kwa hiyo utakuwa umetapa hapo kwa hiyo mgonjwa anaweza kumpokea kuingiza ndani kwa sababu kuna mionzi ndani ndio ndio so sasa hivi hapo sasa hii hapa ni tunaita ultrasound room Toka hapo kuna ndio. Na huko kwa wanawake uko na umu. Uko na umu kwa wanawake. Na hii hapa tunaelekea kwa mwili. MRI. Bwana. Wewe tengo chote hiki tunaita radiology. Hapo mashine yake inakuja ndio maana hajamaliza pale ili tunabomoa ukuta tunaingiza ndani hapo. Iko kwenye nani kondia inakuja mpaka mwezi wa pili itakuwa mshenye. Sasa kiamisha na tunabomoa tena ukuta? Hapana. Tunatengeneza hapo. Ah. Alafu huku tunaita CT scan. Wewe mufti kwa kuhuma siku yako, itakuja, itakuleka hapa, kupata mchumo vyote, na kupatia ya kwa kina. Ndiyo, ina mbua. Kwa hiyo hiyo, ndiyo, ndara yetu, ama, utapokeleo, wana manipia mbuzia, x-ray kwa chini, itakuja kufanya. Hapa kupima asitumalize simu. Mwana ya transmission container. Ala bandari, bandari. Hii hapa ni zile mashine. Tayari kuna kitu mafungia kule ili hawa laborers wasije wakazichafua au vumbi zikaingia. Ndio. Hii tunaita Dexa machine. Kwa ajili ya kuangalia mifupa. Kwa mifupa iko sawa au iko sawa. Akina mama unafikiria umri fulani alafu hedhi zina stop. Unaona? Mda ule lazima aje apimwe hapa ili tujue kwamba anahitaji vitamini gani. Okay. Wanaita menopause. Okay. Menopause. Kwa hiyo hii sekta yote sio sekta ya hospitali. Utakuja hapa utajichecking, utajisikia kama vile uko hotelini. Usikia harufu ya dawa,
humoni nesi, hakuna sindano, hakuna chochote, lakini vipimo vyote vinafanywa na utakuja bila kula. Kwa sababu utakwambia kama kesho Mufti anatakiwa uje saa 2 au saa 3. Kwa hiyo mwisho saa 4 unaweza kunywa maji. Kwa hiyo ukija hapa pia na breakfast pia tutakupa. Kwa hiyo unamaliza vipimo vyote hivi, alafu unatokea huku unakwenda zako. Sasa hii ndio area kama Mufti amekuja, hachanganyiki na watu, nakutana pale, daktari wake yuko pale na muona, na ile ni physiotherapy department. Kwa hiyo hii kikamilika hapa, utajisikia kwenye hoteli kama Kilimanjaro. Alafu nashuka hapa. Inakwisha, unakuwa umejishajiangusha, unakuwa kwa daktari, unaona ubabe wote unakwisha, umeelewa? Na muda ule ndio unamkumbuka Allah. Unasikia kuna fadhila nyingi sana za kufunga. Kwa hiyo katika fadhila hizo, kwa hiyo mtu anapokuwa yuko laini, ni vizuri sana, hata sio wewe mwenyewe, mama yako anaumwa, mke wako, mzee wako, mtoto wako, utakuta moyo unakuwa laini sana. Alafu kuna usemi mmoja wa kizungu wanasema kwamba the most sincere prayers are heard in the halls of the hospital, not in the worshiping place. Manake nini? Manake dua nyingi ambazo ni zimetoka zile asli kabisa za ikhlasi zinasikana kwenye kuta za hospitali kuliko msikitini. Shekhe, unatoka msikitini, ukija huko kwa mguu, ukiulizwa imamu alisoma sura gani, kumbuki, kwa sababu akili yetu inakuwa mbali. Lakini ukiwa hapa unaumwa, au mpenzi wako, mtoto wako, mama yako yuko pale anaumwa, dua ile inatoka hapa. Umeelewa? Sasa ile dua, ingawa hakujatajwa sisi, ametajwa Allah, lakini Allah akatutumia sisi kuja kukufanyia, kukuhudumia wewe. Umeelewa? Kwa hiyo ndio jambo muhimu sana. Kwa hiyo tukiweka hapa kitengo hicho, na kila Alhamisi tunasoma kama Yasini 100 kwa ajili ya wagonjwa wote hapa, na tunawaarifu juu pale tunatengeneza kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo nitakuonyesha msikiti pale, na nitaomba siku moja uje utufungulie. Taarifa zote za damu, mifupa, moyo, maini, figo, kila kitu. Dr. Usman ndio anaendesha hospitali yote kutoka Pakistan. Okay. Our Mufti of Tanzania. Ili kusimamia swala la afya popote kwa mtatibu alikuwepo, wewe mwenye kibidi pia ukakuwepo, lakini katika mambo yote ya serikali pia tunaweza kutoa kiutaalamu zaidi sera zetu kwa guidance ya kwewe, kama hatuendi kwenye mkutano bila kukuambia kitu unazungumza na kupata nini yako, ili baadaye tuweze kufanikiwa, kwa sababu serikali imekuhusisha sehemu zote BAKWATA, kwa sababu wewe ndio unasimamia umma. Kwa hiyo sio hili jambo lolote ile ambalo naliona kwamba tutengeneze vizuri sasa hivi, na ulivyofanya mengi umeanza, lakini tunahitaji na sisi kushika mkono, kujitolea sisi katika utaalamu katika nyanja mbalimbali kuja kuimarisha. Lakini mwisho wa siku guidance is yours, yani guidance hiyo ya kwako wewe pamoja na baraza lako, nini ndio wadhamini na hizi ndio idara za wafanyaji kazi. Kwa hiyo tuko tayari kwa jambo hilo, ili tuweze kukua pamoja na kuweza kutoa ushirikiano kwa serikali, na pia kuweza kuboresha
maisha, kwa sababu mambo mengi yanakugusa Uislamu. Basi ndio hilo lilikuwa la kwanza. Na nakupongeza sana kwa tayari kufunga mkono kwa hali na mali na kila kitu ili uweze kutekeleza hizi nyanja zote zile, ili Mufti uongozi wako na hikma zake uweze kutuma na kuenda kuzitekeleza. Basi nimesikia mazuri yao. Ingia katika sekta hii kwa sababu uweze kutekeleza zile hamu zako zile, kwamba tunapokosea ukatushika mkono kwamba hapa ikikuwa hivi, kwa sababu alhamdulillah leo serikali yetu ina mapenzi na watu wote, haina udini. Kwa hiyo jambo kama hilo litaweza kupeleka mbele sana, hasa kwa kina mama na watoto. Alhamdulillah.